Ndiyo ndugu zangu, karibuni tena katika mafunzo yetu ya website kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na mafunzo ya website yetu au tovuti yetu. Mwanzo tulishia hapa, mwanzo tulishia ni hapa ndipo tulipoishia katika mafunzo yetu ya toleo la tatu. Na pindi website yetu itakapomalizika, tunaona kwamba itakuwa kama hii hapa. Sawa, pindi website yetu itakapoisha itakuwa kama hii. Kwa hiyo tuendelee sasa na mafunzo yetu ya hii website ili tuweze kuiboresha kabisa iweze kunyoka kadri tunavyopendelea. Basi twende tufungue folder yetu ya Motomoto. Fungua folder yako, nenda kwenye index, bonyeza kulia, fungua na Notepad++ ndio unatumia. Wewe unaweza kutumia code editor yote ile unayopendelea wewe, lakini mimi natumia Notepad++. Fungue Notepad++. Pia turudi katika folder yetu, tufungue CSS, fungua style hiyo, na fungua na Notepad++. Wewe unaweza kufungua na unayopendelea wewe. Tuendelee kukodi hii style sheet. Kwa hiyo tutengeneze class select hapa. Tuseme tukopi tuweke hapa. Hii class selector tunaipa jina la top sema kwamba background itakuwa ni hii. Unasema urefu wa hii itakuwa ni tuseme tuipe 160 pixels. Save. Hii class selector yetu imeshamalizika. Tuje hapa chini tutengeneze ID selector. Tuipe H2. Tuseme tuipe font family. Tuipe satisfy. Iwe ya sans serif. Tuseme ukubwa font size tipe tu 45 pixels. Alafu tuseme rangi tuipatie hii tuipatie a rank type. Have to save. Okay, to copy hii comment au ujumbe, unaweka ujumbe ili uweze kufahamu kile una ile code unayoandika inafanya kazi gani. Ndio maana ya ujumbe. Kwa tuseme hii ni ID selector, kazi yake ni kutanisha au kuunganisha kitu kimoja. Kitu kimoja. Sawa, tumeipa hii toba, tumeipa H2. Na hii
class selector tumeipa top BG color. Kwa hiyo tukishamaliza kutengeneza hapa katika hii nani algorithm, tabii twende kwenye index page yetu tuweze kurekebisha pia. Kwa tutengeneze nyingine, bila unaweza ka copy tu au tutengeneze nyingine tu hapa chini, tutengeneze ID selector ipe pia top banner ipe P. Alafu tupe font family. Tupe type ya style au maandiko tupe self. Alafu tuweke rangi yake ya hii selector itakuwa ni hapo. Alafu tuweke size yake utaipa ni pixels 34. Alafu to save. Sawa. Pia tukopi huu ujumbe tuweke hapa katika hii ID selector. Kwa hiyo kwa kifupi tumetengeneza hii class selector, tukaipa jina top BG color. Hii class selector inaanzia hapa kwenye hii calibrate na inaishia hapa katika hii calibrate. Na tumesema kwamba hii algorithm, tunasema kwamba ndani ya hii BG color class selector tumeeleza haya maelekezo katika kompyuta, na tumesema kwamba patakapoonekana hii top BG color, popote utakapoandika ndani ya website yetu, ndani ya hii page yetu, ndani ya hii page yetu, popote utakapoandika hii selector, basi hii haya maelekezo ndiyo yatakayowekwa katika hile selector. Hii ndo algorithm, maelekezo kuiambia kompyuta jinsi ya kufanya. Tukasema pia tumetengeneza ID selector, kazi yake tumeipa jina la top banner H2. Inaanzia hapa katika hii calibrate, inaishia hapa katika hii calibrate. Tukasema kwamba ndani ya hii ID selector tumeipa kompyuta haya maelekezo kwamba patakapoonekana hii ID selector ndani ya website yetu, basi weka haya maelekezo tunayoipa kompyuta ifanye. Hivyo hivyo tukatengeneza selector nyingine, ID selector tukaipa P, tukasema kwamba maelekezo haya inatakiwa yafuatwe au yawekwe pindi hili jina la hii ID selector litakapoonekana ndani ya hii website, hii page yetu. Haya basi, hebu tuweke yale tuliyoyaweka katika CSS, ambapo tumeanzia kwenye BG color. Tukopi hii BG color, uscopy dot, copy tu ile jina, hapana hii dot au hii nukta, hapana. Sawa? Alafu tuende katika website yetu. Chini ya hii ID selector weka tufanye tuipe jina la div. Alafu weka katikati, kati ya quote weka hili jina la top BG color. Kwa sababu hii ni div, kwa hiyo inabidi na iko na open div iliyofunguliwa, inabidi tufunge hii div. Kwa hiyo tuje hapa tuongeze, tufunge hiyo div.
Tutaelezea hii divu kazi inayofanya muda si mrefu. Sawa, ndio hii hapa. Unaona hili jina Top BG Color ndio hili hapa. Manake tunasema haya maelekezo haya ambayo tumeipa hii kompyuta, tumeipa haya maelekezo, hii algorithm ndio maelekezo. Tukasema kwamba patakapoonekana sehemu yoyote katika website yetu hili jina, basi chukua haya maelekezo na uyaweke hapa katika hili jina na mtumiaji aweze kuona matokeo. Baadaye tutaona tunachoongelea muda si mrefu. Tuendelee kukodi. Pia hapa chini tuweke sogeza juu kidogo. Okay. Tuje hapa chini hapa. Tuweke, hebu tuweke H2. Alafu tuweke maelezo yanasema chakula bora kwa ajili ya afya yako. Weka hayo maelekezo alafu funga ile H2. Hii H2 imetoka wapi? Tunakumbuka kwamba hii H2 inatoka hapa. Hii H2 inatoka hapa. Tumesema kwamba chukua haya maelekezo uyaweke ndani ya page yetu yoyote ambapo itakuwa inaonyesha hii class ID na hii H2. Tunaona kwamba hapa katika hii website yetu tunaona kwamba hii top banner ndio ile class ID na hii H2 ndio yale maelekezo tuliyosema kwamba yafuatwe, hii kompyuta iweze kuchukua haya maelekezo na iweze kuyaweka hapa. Kwa hiyo ndio H2 hapa. Tuendelee kukodi. Tuweke hapa, tuweke P. Tufunge pi yetu, manake mwisho pi yetu. Sawa. Alafu to save. Vile vile tunasema kwamba hii selector kazi yake ni kukutanisha au kuunganisha kitu kimoja. Tumesema kwamba hii selector yetu popote itakapoonekana katika website yetu au katika page yoyote ya website yetu, basi ichukue haya maelekezo, haya maelekezo iyapeleke katika P ambapo itakuwa ni katika top banner selector. Katika hii selector iwepeleke katika P palipoonekana P na iweze kuweka haya maelekezo tunayoambia kompyuta iipe ile selector ambayo tumesema kwamba font itakuwa ni hii, color itakuwa ni hii na size itakuwa ni hii. Kwa hiyo inachukua haya maelekezo inaleta katika hii selector na inaleta katika hii P. Tuende tu save pia katika alafu tuende katika page yetu hii hapa, bonyeza kulia, fungua na mimi nafungua na Chrome, tuangalie matokeo. Unaona? Kwa hiyo matokeo tumeyapata ni yale tuliyokuwa tunataka yapatikane.
ndiyo matokeo tuliyopata haya hapa. Lakini tunataka website yetu ionekane katika huu, katika huu muonekano. Sawa, katika muonekano ambao utakuwa ni muonekano mzuri wa kusema kwamba website yetu ionekane katika muonekano wa kueleweka. Kila kitu kiko kimejipanga vizuri kabisa kama hivi. Maana yake tunataka website yetu ionekane haya. Haya maandishi tunayaona haya hapa tunayaona. Haya. Inabidi yaonekane katika muonekano huu, yani yawe hivi. Kwa hiyo tuendelee. Tuendelee na kukodi. Tunaona kama kila kitu tumesharekebisha hapa. Sasa tufungue, tuende katika index page yetu. Indo index page yetu. Sasa katika hii index page, hizi hapa usi, hebu nitoe haya maelezo ambayo hayakuwepo hapa, wala usiajali. Sasa katika hii index page yetu, katika hii index page yetu, njoo katika hapa juu chini ya title, unaona hapa tumeweka link rel stylesheet, tumeipa css://style.css. Manake inachukua haya maelekezo yaliyopo katika kuonyesha yaliyopo katika hii file, katika hii folder ya CSS, inachukua hii inaileta katika hii page. Manake ina link hapa kama unavyoona style.css, na hii hapa ni style dot, inakuwa ni CSS, ini CSS. Cascading style sheet ni CSS. Kwa hiyo inachukua haya maelekezo na inaleta pale. Kwa hiyo hebu tuingie bila kuchelewa, twende katika, nenda katika browser yako. Andika Google Fonts. Sawa, njoo katika Google Fonts. Bonyeza Google Fonts. Andika hapa satisfy, ambapo ndio hii hapa jina, kama ulivyoona hapa hii nani yetu katika CSS tumeipa jina la satisfy. Chukua hili jina satisfy, ili copy, alafu andika kwenye browser, weka satisfy, itakuletea hapa hii link, hii nani style sheet au style ya maandiko ya satisfy. Bonyeza kwenye plus hapa, alafu bonyeza hapo, copy maandishi hayo, copy yote hayo. Njoo katika style sheet, ndio katika index page yako, hapa juu chini ya title, unaona title, close title, chini yake weka hiyo style sheet, alafu save. Sawa, turudi pia katika, turudi katika kwenye Google Font, ndio ufungua page nyingine katika browser yako. Tunatafuta kitu kinaitwa Bootstrap. So getting, andika kwenye browser, getting started with Bootstrap. Tunatakia tu download hii Bootstrap ndani ya website yetu ili kuboresha muonekano wa website yetu. Kumbuka CSS ni mfano wa rangi unapotengeneza nyumba au unapojenga nyumba. Kwa hiyo tu download hii Bootstrap. Na kwenye Bootstrap, alafu download. Njoo katika show in folder ili tuweze kuchukua hii folder, kuchukua hii copy au cut.
tuende katika folder yetu ya Motomoto. Sawa, tuiweke hapa. Tuingie katika CSS. Tuiweke ndani ya CSS. Alafu bonyeza kulia ili extract, bonyeza kulia, alafu weka extract all. Sema extract. Itakapomalizika, funga hii page ya kwanza, hii njoo hapa. Futa hii hiyo original file. Original folder. Fute. Tuingie ndani ya hii folder tulio extract. Tunatakiwa kuna file tunahitaji ya Bootstrap. Njoo katika CSS ndani ya hii Bootstrap. Chukua hii file. Copy hii file. Rudi nyuma. Tuende katika njoo hapa palipo CSS. Iweke hapo. So bootstrap.min ndio tulikuwa tunahitaji. Alafu hii folder hii ifute. Delete. Tushapata folder file tulikuwa tunahitaji ndani ya Bootstrap. Tumeshaweka ndani ya CSS. Kwa hiyo tukirudi nyuma tunaona kwamba hii file tumeweka ndani ya CSS, tukaweka hapa. Lakini tuliweka folder, tuka extract, tukatoa hii file moja ya bootstrap.min ambapo tumeiacha ndani ya CSS. Kwa ndani ya CSS yetu file tupo na ndani ya CSS folder, ndani ya hii CSS folder tupo na file mbili. File ya kwanza ni style na file ya pili ni Bootstrap. Sasa inabidi tuilinki hii Bootstrap, kama tulivyo linki CSS. Kwa tuende katika HTML yetu. Kwa unaona tulisha ilinki hii Google Fonts, tayari ipo ndani ya website yetu. Kwa inabidi tuilinki na hii Bootstrap. Sawa? Okay. Tuje hapa kwenye tukopi hii hapa. Copy hii linki ya CSS. Iweke hapa juu. Alafu tubadilishe tu hapa kwenye style, inabidi tuweke jina la ile folder, ile file ambapo jina lake ni bootstrap.min.css. Kwa hiyo tunaangalia tena, tunaona kwamba hii file iliyomo ndani ya hii folder CSS inaitwa Bootstrap. Ndio tumeandika hapa, tumeandika bootstrap.min. Na hii file tunaona inaitwa ni bootstrap.min. Sasa hii CSS inatokea wapi? Hii CSS iliyo mbele inatokea wapi? Hii CSS iliyo mbele, iliyopo mbele .css ni folder ambapo hii Bootstrap ipo ndani yake. Maana yake hii folder lazima tulinki na hii folder. Tunasema kwamba hii bootstrap.min, bootstrap.min ndio hii hapa. Bootstrap.min. Lakini hii bootstrap.min ipo ndani ya kitu gani? Ipo ndani ya folder iliyo inayoitwa CSS. Kwa hiyo hapa lazima tuongeze mbele folder name ambapo jina la folder ambayo inaitwa .css. Pia hapa hii style sheet imo ndani ya CSS folder kwa tunaweka tuna .css. Sawa. Lakini hii font tunaona kwamba hii font haimo ndani humu. Hatuna file inaitwa font ndani ya hii folder, hapana. Hii font ipo wapi? Hii font ipo wapi? Hii font ipo ndani ya Google. Niko ndani ya browser. Kwa tumeweka link ambayo hii link ndio hii hapa, HTTP link inakuja kwenye font, inakuja kuitafuta hii link ambayo ipo ndani ya Google browser ambayo ndio hii hapa. Iko katika hii link. Sawa, kwa tumeilinki ndani ya internet ambapo ipo kwenye Google Font. Sawa, lakini kama ingekuwa hii file tupo nayo ndani ya folder yetu, tungelinki na jina la CSS au lolote ambalo tungeipa hiyo folder. Kwa kifupi ndio hivyo. Save. Na tumeshailinki hapo.
huku tutia save, tuende katika page yetu, njoo hapa, tuende katika index page yetu, bonyeza kulia, open with, fungua na Chrome, unaweza kufungua na browser unayotaka, Internet Explorer au Microsoft Edge, yote mimi nafungua na Chrome. Kwa tunaona kwamba maandishi yetu tayari yanaonekana muonekano mzuri kabisa. Lakini tunaona hapa juu bado tungaliki na kitu kinaitwa maandishi au white space, hapo tuko na nafasi nyeupe ipo hapa juu. Inabidi nafasi nyeupe tuikate vile vile. Kwa hiyo kama muonekano wetu lakini unaonekana kama tunavyotarajia hapa. Kwa hiyo inabidi hii maandishi nafasi nyeupe iliyo hapa juu tuweze kuitoa, lakini tuna kama imetoka kadri tunavyotaka sisi. Kama tunavyoona website yetu takayo mazika takuwa hivi. Kwa hiyo tunaona hapa imetoka vile vile. Okay, turudi katika ili kuweza kutoa hii nafasi nyeupe iliyo hapa juu, twende katika index page yetu hapa, tuje juu ya hii class, tuweke div class nyingine. Tuelezea div class inafanya kazi kwa kifupi. Tuweke div class, afu tuweke raw, tuje hapa chini, tumefunguliwa hii, tuje hapa chini tuifunge. Tayari tushaweka paisha, imefunguliwa rao na midi tuje tuifunge. Sababu moja hapa, hii div class naona bado haijafungwa, ambayo hii div class ilikuwa inachukua nafasi ya hapa. Kwa tuje hapa, tuongeze hapa, tuje kuifunga tayari. Save, alafu tuje katika browser yetu tuweze reload this page. Unaona page yetu imepanda juu, sawa. Kwa hile div tulioweka pale imesababisha kwamba page yetu iweze kuonekana katika muonekano ambao unaotakiwa kama tunavyotarajia. Kwa tuweke comment tuoneshe hii div kazi yake ipi. Comment hapa. Hivi ndivyo unavyoweka comment ndani ya HTML. Unaona tunavyoweka comment katika CSS ni hii forward slash na nyota, pia unafunga na forward slash afu unaweka nyota, ndio tunaweka comment ndani ya CSS. Sababu ni program language tofauti. Tunakuja kwenye index tunaweka na hivi ndivyo unavyo comment. Na tunasema hii div class kazi yake ni inafafanua mgawanyiko wa matumizi. Inafafanua mgawanyiko wa matumizi katika sehemu maalum katika HTML. Kwa hiyo hii div class inafafanua mgawanyiko wa matumizi katika sehemu maalum katika HTML. Manake hii div class inafafanua, inachukua maelekezo yote iliyopewa, sawa, maelekezo yote kompyuta iliyopewa, alafu inafafanua sehemu ambayo inatakiwa ifanye kazi katika sehemu maalum. Kwa tunaona sehemu maalum ndio hii sehemu hii hapa ya page nzima, na hii div pia inafanya kazi kutokana na sehemu maalum iliyopewa, hapo ndio hii sehemu yote. Na hii div pia inafanya kazi katika sehemu maalum ya inner text center, ambapo inaishia ni hapa. Kwa hiyo div class kazi yake ni kufafanua mgawanyiko wa matumizi katika sehemu maalum katika HTML, sawa. Tuona kama tumeelewa hapo. Okay, save vizuri, save.
Kwa hiyo tukiona mfano tuje hapa katika center tuweke left save njoo katika page yetu uweke tuna kama maandishi yote yanaenda left. Sawa yote sababu edif class inafafanua mgawanyiko wa matumizi katika sehemu maalum katika edif class imesema kwamba chukua maandishi yote yaliopo hapa maandishi yote maandishi tu yaliopo hapa katika edif ambayo yanatoka hapa mpaka hapa alafu uyaweke kushoto ndio hii ndio inavyosema sehemu maalum ni hii sehemu maalum ila tukichukua hii tukiweka hapa alafu tu save baya tuje hapa aye bado ina imo katika ndani ya hii div. Atuitoe hapa. Tuweke hapa chini kidogo. Mbapo ni nje ya hii div. Alafu. Tuende. Kuna kwamba. Bado imeandisha pale pale. Kwa sababu hii inachukua hii div. Inachukua na hile div tayari inaijumlisha na kwa katikati. Sawa, kwa hiyo ndio kazi ya div. Div raw, ndio kazi ya div raw. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba tayari website yetu imemalizika katika nafasi toleo letu la 4, tuende hapa turudishe center. Atuona maandishi ya rudi center. Center. Kwa hiyo tukisema kwamba tuje hapa katika e-selector, tumesema kwamba haya maandishi ambayo yaliopo katika p tag, hii inaitwa p tag. Haya maandishi yaliopo katika p tag ni haya hapa. Haya ndio maandishi yaliopo katika p tag. Chukua maelezo haya tuliyowapa kompyuta hii algorithm uilete katika hii selector ambayo ipo na tag ya p uipe hii tag ya p haya maelekezo. Kwa hiyo kutokana na maelekezo haya hii rangi hapa tumfano tukitoa hii rangi tukiweka let's say blue tuweke blue to save hapa reload page. Unaona maandishi tayari yanageuka yanakuwa blue. Kwa sababu gani? Algorithm imesha change. Sawa. Vile vile tukiweka red. Alafu i size tuweke 74. Save. Njoo hapa. Reload. Unaona iko red 74. Maelekezo haya katika P peke yake. Tuna kuanzia hapa East African mpaka hapa Zanzibar mpaka Bujumbura tunaona kwamba ipo katika ni P. Iko katika tag ya P peke yake. Kwa hiyo tunachange algorithm na inafika na badilika. Kwa hiyo turudishe kodi iliyokuwa mwanzo 34 turudie kureload. Unaona maandishi yanarudia kama kawaida. Kwa hiyo haya ndio maelekezo ya algorithm. Vile vile ni mamoja na hii ya H2 vile vile na ni mamoja na hii log name ambayo ndio ili kichwa cha habari. Kwa hiyo tukibadili lolote katika hii kichwa cha habari tuseme kwamba hii rangi tuseme tuite tuseme kijani, tuseme green. Save tuje hapa. Unaona kwamba maandishi yanabadilika. Sawa, tukana na algorithm imebadilika. Vile vile ukubwa tukisema kama tuweke ukubwa basi 180 to save tuje hapa alafu reload page na kwamba maandishi yameongezeka. Sawa. Kwa hiyo
turudishe katika alikuwa mwanzo. Have to save. Tuje hapa reload tena page. Tuna kama maandishi mengi kama kawaida. Sawa. So, kwa hiyo mimi nadhani nilikuwa naenda kama nilikuwa naenda mbiombio, wewe utachukua muda wako enda taratibu na uweze kuhakikisha kwamba kila kitu kipo kama jinsi tulivyokodi hapa. Na kama utakuwa na usumbufu basi weka comment niandikie na nitakuwa tayari kukusaidia na kuweza kukujibu. Asanteni sana. Hili ni toleo letu la 4 na tutaendelea na toleo letu la 5. Website yetu itakapomalizika inatakiwa iwe kama hii. Iwe kama hii. Ndio website yetu itakapomalizika inatakiwa iwe hivi. Katika toleo letu la 5 tutaona jinsi gani tutaongeza hii link hapa, hii navigation link. Tuona jinsi gani tutaweka hii hapa katika website yetu. Sawa, kabla tujiendelee na mengine, tunaenda hatua kwa hatua. Asanteni sana.